Of course, welcome to the show. I goes by the name Walter Mbita mwenyewe kama kawaida. As you can see, tuko na chairman mwenyewe Mr. Ringtone Apoko. Mambo imechemka pale mtandao. You guys of late umeona mambo vile umekuwa hapo hivyo. So chairman, mambo vipi bro? Mambo sawa. Mungu anaendelea kutusaidia kupumua. Ingekuwa upepo ni watu wengine wangekuwa wako wa uwezo tupumue upepo wao, wangekuwa tuzimia. So Mr. Chairman, good to see you brother. Mimi nashukuru sana bro. Pale mtandao tumeona watu wengi wanatry kuongelea pale kuhusu about nyumba ni nini. Tumeona pale Mr. Kimbi anasema sijui sasa huna nyumba, unatembea tu kwa street. Unaweza mwambia Mr. Kimbi nini kuhusu hiyo? Ni ukweli ama nini? Kimbi issue anaongelea, nasema tu ako na right kuongelea kama Mkenya. Na mimi nikiangalia nasema tu haijalishi mahali mimi ni yatima tu, mahali nimetoka ndio mbali, mahali nimefika ndio kuzuri ama ndio karibu. Siwezi sema mambo mengi, lakini Kimbi ako na right ya kuongelea na kuair opinion yake. Kama okay, so Kimbi siwezi mzuia asiongee. Ni Mkenya, ako na right ya kuongea. So unamwambia nini Mr. Kimbi? Asiendelee kuongea tu kwa sababu kuna katiba ya Kenya inamruhusu aongee. So azidi tu kuongea. Aendelee kuongelea. Katiba unajua depend nini anaongea. Kama ni yeye umesema anaongea, anatembea kwa street.